Mimi naitwa Father Eric Undieki. So leo tuna shughuli ya kupanda miti kwa shrine, shrine yetu ya Subukia ambayo ni eneo la maaskofu wetu wa Kenya, eneo maalum wametenga kwa ajili ya sala kwa Wakristo wote ambao wanakuja kwa shrine yetu ya Subukia. Kwa hivyo shughuli hii ya kupanda miti imefadhiliwa na benki yetu ya Equity Bank ambao wametuletea miti kwa sasa miti 6,000 ambao tunatumia muda huu wa mvua, wa majira ya mvua kupanda miti mingi katika hili shamba letu Subukia Shrine as part of the initiative of supporting our environment. And as a corporate organization, we are supporting the environment in terms of planting of trees, but we are doing all across our branches, spearheaded by branch managers across the country. So this is one of the sites that we talked with. This is one of the sites that we have spoken with the father in charge of Subukia Shrine, and he's actually agreed that we can do a partnership together whereby we support them to buy the seedlings. We support them to buy the seedlings, and then we do it as a partnership. And this is an initiative that we are doing every year. Even last year we did another initiative, and we continue doing the same in the future. Tukuso kwa zile sehemu ambazo zina miti tunachaza miti ili tuweze kuwa na good coverage ya forest katika shirini yetu ya Subukia, na pia tukihimiza inatusaidia hata wale watu wengine wa majirani ili wao pia waweze kupanda miti. Kwa sababu miti, umuhimu wa miti ni kwamba tunapata hewa safi, tunapata maji, na ikizingatiwa kwamba katika nchi yetu mwito ni kwamba watu wengi waendelee kupanda miti, kwa sababu kama msimu huu wa mvua tusumie nafasi hii kwa njia ya kupanda miti. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kutusaidia, na hasa wale ambao tumekuwa tukishirikiana nao, especially tukishukuru sana maaskofu wetu kwa sababu kupitia ile mradi wa ile commission ya peace and justice, kwa sababu walipoanzisha hii mradi wa kupanda miti shirini, sasa tunaelekea 10,000 sasa. Na pia tunashukuru sana Equity Bank kwa sababu ya usaidizi wao pia kutuletea miti tuweze kupanda hapa shirini yetu ya Subukia. So tunashukuru sana kwa wote ambao tunaendelea kushirikiana katika hali hii ya kuboresha mazingira na pia kuboresha inji yetu na shirini yetu ya Subukia, sehemu ambayo ni maarufu sana kwa njia ya baraka ya Mungu na maombi. Asanteni sana. Kama almost 4 years toka ningie kazi, kwa hivyo nimejaribu sana, isipokuwa tumekuwa na challenge kutoka mwaka wa 2020 kwa sababu unajua kumekuwa na changamoto ya ugonjwa. Kwa hivyo hata kukutana na wananchi imekuwa sasa ni ngumu sana, kwa sababu utakikani kufanya baraza. Lakini tumejaribu kuform hata WhatsApp groups za kuweza kuongea na wananchi wangu wakati wanataka kufikiwa ni ujumbe. Tumejaribu sana kuwafikia, tunajua kulingana na vile kazi inaendelea na vile nimejikakamua kuhimiza wananchi wangu wafanye kazi kwa bidii, waweke miti mingi na ili eneo letu ikuwe mzuri. Hata unajua tunawekeza hizi miti bado ni biashara, kwa sababu wakati itakomaa utaweza kupata pesa kulipia mtoto school fees na mambo zingine vingi. Deforestation yenyewe ili take place sometimes ago, kwa sababu hii miti, hiyo forest tunaiona hivyo, si ati imeharibika tu wakati huu ati tuko hapa. Ni kama ni kwa sababu tulijaribu tuwekeze miti kule, lakini ile system ya shamba, system ambayo serikali ilikuwa imeweka haikuwezekana, sababu hiyo tulikuwa tunatarajia serikali iwekeze kule ngarao watu wapatiwe na mashamba kule waweze kulima wakilimiaga ile miti ambayo serikali itakuwa ikiwapatia, na hiyo naona itasaidia kurudisha ile msitu kwa bahati. Shaus Muchiri, tunafanya kazi hapa Chiraini na tunapanda miti na fadha shauri ya kulinda mazingira. Hapa Subukia Shrine ni muhimu kwa sababu ya kulinda mazingira isiwe jangwa. Hata ningetoa mwito kwa wakazi ya Subukia wapande miti, shauri mwi baadaye itakuja kuwasaidia upanzi wa miti. So tuna watu wengi ambao wamejitolea siku ya leo kupanda miti, kwanza tukiwa na
hawa wa mandugu zetu tunakaa na wao hapa, tunaendelea kupanda miti pamoja. Tuko na hii crew ya NTV ambao tunapanda miti pamoja na wao, na pia Equity Bank. Wote pia wamefika katika hii shughuli ya kusaidia kupanda miti. So, na pia majirani wetu ambao wameingia kwa kupanda miti. So, tuko na watu kadha wa kadha hapa ambao wanasaidia katika hii shughuli ya upanzi wa miti. Kazi wa hapa, na mimi kama chief, area chief wa hapa, ni lazima wakati tunakongamana kama hizi za maendeleo ya kuweza kuweka miti, kuwekeza miti, ambao tunajua miti katika area hii inatusaidia sana kwa kuleta mvua. Sasa area hii ambayo ni area ambayo ni ya ukulima, na kwa hivyo tunafurahia wakati tunaona wahusika kama Equity Bank wanakuja kushirikiana nasi tupande miti hii ya shrine, ambayo tukiangalia wenye hata wamejaribu kupanda miti hapa kupitia uhusiano wa wananchi wa hapa. Tumekuwa hata na kikundi hapa cha yuzi wapa kwangu, na hata pale kwa ofisi yangu wanaendelesha, tuna nasari, tree nasari pale, kuna youth group ambayo inafanya hiyo kazi, kwa sababu tunataka kuhamasisha wana youth, kwa sababu kizazi kijacho, kwa sababu miti ikiisha hapa tunaona ni pahali pazuri, lakini baada ya miti kuisha kutakuwa ni pahali ambapo si pana manufaa kitu kiendea kupanda miti. Na sasa nimehimiza wakazi wa hapa kwangu, every year every person to make sure at least amepanda not less than 10 trees. Na tunataka kwa shamba, kwa kila shamba tuna percent ya ile serikali imeweka, uwe umewekeza at least 10% kwa kila boma. Na hapa kwangu tukiangalia watu wengi hapo wameweka hiyo. Na tukiangalia kule chini, tusipoangalia sana pande hii bila kitu, angalia pale chini. Watu wameweza kuwekeza vizuri. Tuna miti mingi hapa. Na posa hata ukiona hapa mvua hapa ikosi imeanza, na hapa hata ndio itamalizia. Kwa sababu na hata chakula mnaona hapa, chakula hapa ni kingi, na tunazidi kuhimiza watu waendelee kupanda miti hata wakati huu. Tena tuna ukulima wa avocado, bado avocado ni miti, na tumewahimiza waendelee kupanda, kwa sababu hapa avocado itafanya kazi mara mbili, itasaidia wananchi kwa kupata fedha, na bado ni miti. Chifu, naweza sema kwa sababu area kama area yangu ile percent ya Bahati Forest maybe niko na almost sehemu kidogo sana, kwa hivyo ili yangu hapa naona miti tuko na mingi kulingana vile ili yangu iko, isipokuwa labda ni kasemu kidogo wezi, lakini ile percentage ya 10% hapa naona kila mwananchi ametimiza hii. Kwa hivyo ili yetu tuseme sema ati hakuna mvua, kwa sababu for the last 3 years mvua hapa haijakosa. Even if the other areas don't have rainfall, hapa hakuna siku tumekosa, na hakuna siku hapa kumekosa chakula. Yeah. Kwa chemichemi za maji vile tumejaribu ni kama vile kurudisha hizo miti, tunatafuta hizi miti za kienyeji, tunahimiza wananchi wapande miti za kienyeji. Kwa nini tena tunatafuta hizi miti za babu, tunaambia waeke babus kwa hizo chemichemi, unajua babu inaweza kuweka maji kwa wingi, hivyo sasa hiyo ndio tunao system nzuri. Kwa hivyo wengi wetu wamejaribu, sipokuwa labda unajua tukipanda za zingine unakuta labda watu unajua kukosagi watu wa kuingia na kuharibu, lakini tunajaribu hata tushapata watu wanaenda kuharibu misitu huko. Nakumbuka last year kwa mtu tulishika akikata miti kama hizo pale kuna chemichemi, na tukamchukulia hatua ambazo zinafaa. Kwa chemichemi za maji vile tumejaribu ni kama vile kurudisha hizo miti, tunatafuta hizi miti za kienyeji, tunahimiza wananchi wapande miti za kienyeji. Kwa nini tena tunatafuta hizi miti za babu, naambia waeke babus kwa hizo chemichemi, unajua babu inaweza kuweka maji kwa wingi, hivyo sasa hiyo ndio tunao system nzuri. Kwa hivyo wengi wetu wamejaribu, sipokuwa labda unajua tukipanda za zingine unakuta labda watu unajua kukosagi watu wa kuingia na kuharibu, lakini tunajaribu hata tushapata watu wanaenda kuharibu misitu huko. Nakumbuka last year kwa mtu tulishika akikata miti kama hizo pale kuna chemichemi,
na tukamchukulia hatua ambazo zinafaa. Mkazi wa hapa, tena mimi ni mshirika. Kwa hivyo mimi nimetilia mkazo na najua ya kuwa wakati watu wanakuja maombi hapa, mimi huwa mmoja wao kushirikiana na wenzetu hapa ambao wanafanya kazi hapa ku make sure watu wanakuja hapa kuomba na ile iko peaceful. Hivyo tuna make sure tunasaidiana na wao kama iko shida yoyote. Hata kama ni hawa mafadha wetu wako hapa, kama wako na shida tunashirikiana nao, wananiita tunatatua hiyo shida, na tujaipata kuwa na shida hapa. Tunakuwa na wageni wengi sana hapa, wengi, maelfu ya watu, na tuna make sure tumesaidiana na tunafanya kazi, na hakuna siku hata moja tumesikia kuna kisaka kimetokea hapa ama mambo mbaya hapa. Thank you.